Kulino. Yes. Hey, I didn't know. Daigwa hau horo wa mudu yo atare chairmani wake. Why you to Karagu? Karagu da darigwa muno. How comes? Karagu deke kana when uni yo. Yes, na nitura kuira terere immediately ukifanya hivyo unapata hiyo credit. Unapata hapo. Na tunapigia watu wenye watakuwa wametumia hiyo credit. Yes. So ni driver taratu wa the hali wa dial au gagudini ambao ameha process. Dekende mane process. Eh, mane gre process. Oya dimo yaku. Oyo ni process ja kali sampo. Oya dimo yaku. Ukathi hali ha dial. Ugekira riri ukahinya riri star 811 star 8 48 hash atureka ati roya dimo yaku ukathi hari ha ku dial ugeka o star 811 star 848 hash aha e hash naona wako guoi ai
Never. Dogoragia, ya de nawe, ni serafu.